mkutu kwa Independence Africa, ze Salina Sifu, ndine mtoi mahadi, mwe bale kubanga mugo vilaba sharing chesho, chukuru nyo, kwa sana mwa commenting nga vala ikinga, yes, chabei. Njaka kujukiza wa Rose Constructions, kunoti msafu, mnana, mnana, chena mwenye asafu, mchenda mtano, bakule kwa gena kuya mbako mbio kuzimba, tuline diga yiki lifisari kamera. Gaitano nakola kukapitu, nakola programu yu kumachamu. Avudeyo na yegane yu kuwanti aganza omuchala wakula na ilake mbabazi. Bande bata nisu kubanga ateba biungesa oba mubi wongiru. Mwente mtu ula tinaiba ni wachai waika wakula chi. Mbake za programu ya wezezi mprogramu yisinga amani. Yesinga, sileze mnyesinga amani Uganda. Ebu uboji zikongeza masu na kubanga. Mwende jibona chonji biondi Uganda. Kubanga, bugenda nga bakola ku Facebook na chido na. Actually, asija bigenda munyo. Na ye, njogela kuba bili wano gaitono ni Alake Mbabazi. Alake Mbabazi chemanyi mchala mfumbo. Actually, mta president wa for USPA. Yeah. Patrick Kanyomozi. Mchala we. Gaitano suwanyi mkaya mchala. Tano, kwede mboza gaitano njine sisa mboza kwa kumukazi. Simanyi sija, njia kumala kufuna. Status ya nungi. Information ya data mbola kufuna. Mbola kwa hoi doti bizi. Tumani wala bibu wako. Nikawepe mloji za hizi nja ulo. Because you see, you have to hold it base, you have to store it. So, maybe I come roger Zenja, Ulo, Bakola Vichi. Nature, man, you know, such a Bakos will not have a big communist. A big communal gum. The lack of your Bako cafe, Kola cafe with your Vida Patrick. Watch the game, your collection, or your one more in America, or in a one more for the tea, get your quarter between Amusim. Lucky we have Vayo, the other in Kasuja again, there could be BC. Ani kasujia, au Jackie Rameshi, kati yako kwa weekend. Kapitu nga peke fasi chama ni kajikendi, ni usajia nao mutawana wa mututi. Pindi wa kapitu na suwa na panga lake ni gaitano nga wakula kwa ungezi. Program hika ungezi, nga hali kisa njusi. And then, paka tawe ya chizula mbwati kumachawa sobi la balonji. Neiba ina lot of chemistry, watch take here. Nechi ni chibira wangu mwaza neba kandini nga mkula wangu. By the way, wabango kola, wabango gobe ya mbiti. Chitu. Aba tuwemba muriwa partners, mumidia. Esea chitu, kate chiti saa bantu. Ndi katana yugire chigamu laki nga hachimaze yoda. Of course, wabango gobe ya piki ni zai kumacha kukavozi. Na wacha mwini ugamati vya kala. Piki mboza jikuwa mbakati zai gama inje kwenye. Kata nzeba njive ndavi, kasawa ni partnership. Yes. Ugobe ya Patricko ni Ani Sebunya. Ogobe leno jente ukubeda olu Abdusalam ne Nava ndi ogendo kulanga yes ngoze bata ndiko kuatagana bata ndiko kuesoma ayatije chiti sana mazina ke bazi bada dasi lokwa every Friday itaneso kanga aba zoga bana iwa de kai ba wakameti na ye chita dance je wakola so ene bapati na by the way na chino chikuru ndiye bise singa taba mwenda bafuka aba partners mu business we batyo batyo kuitawo ne bafuka aba partner asoka tia wali ubuzibu nti olusi chiba nti baba chini nomo nga tibayi na chemistry nti. Na hatu ulusi ni mamuteka wu. Pote chino kutisa president yu nti na imu sara ya muji ya kumulimu. Mwana igeni tia abimanyi na hatu mwenye mkazi wa muji ya mbala. Alina asigala. Kwa kila mbala kujua. Kama nasigala. Yes. Wanga wa muji ya mbala. Awe itagana akulani. Na mbibu ya muji ya. Na yama sari mbaji wa muji ya. So itabu bwebezi. Chizo tukawa kanyomozi. Mkazi ya muji ya kuledio. Chikiza, ini ya zaidi opresenta sokola chi. Okumujani. Ni inga, siwe chikiza mpipenda chemistry, nima kwa lila wami. Kiali. Atewe ete gira. Katusabe Patrick, ya vede mumbela na uji. Atewa kari, ndite hii programu ya kumachiba tukamani. Kiali. Mwabele kubanga mungu wina, zesa inasi filmi mtu ima.